Assalamu alaikum, hamjambo, karibuni katika channel yangu ya Fau Delicious. Na leo naenda kuonyesha jinsi ya kupika keki kwa kutumia mafuta ambayo pia tutaeka sprinkles juu. Hii keki ni tamu sana, laini, inachambuka. I hope mtapenda recipe yangu. Kwa hiyo please angalia mpaka mwisho. Na kama utaenjoy, usisahau kusubscribe, like, share na kucomments na angalia hadi mwisho. So kwa kuanza, haya ndiyo mahitaji yetu tutakayotumia leo. Hapa nina mayai matatu. Hakikisha mayai yako yawe room temperature ambayo hayajakaa kwenye friji. Hii ni sukari kikombe kimoja, nimeisaga. Sio icing sugar, ni sukari ya kawaida bali nimeisaga. Hapa nina unga wa ngano kikombe kimoja na nusu. Haya maziwa nusu kikombe. Nimetumia measuring cups kupimia na haya ni orange zest, yale maganda ya limau, maganda ya chungwa, niliyapara kwa kutumia grater, na haya ni mafuta nusu kikombe, pamoja nitatumia na baking powder nusu kijiko cha chai. Kwa kuanza hapa nitaanza kupiga mayai yangu, nitatumia huu mchapo, lakini kama una stand mixer au hand mixer, pia ni sawa. Nitaweka sukari yangu ile niliyoisaga. Nitapiga kwa pamoja. Tutapiga hadi mayai na sukari ichanganyike pamoja. Na hapa nimetumia kama dakika tatu. Tayari mchanganyiko wangu, tayari umeuona, umechanganyika pamoja. Sio lazima kufura kama vile unavofura wa mkate wa mayai, hapana. Hapa tunataka tu uchanganyike kama hivyo, tayari. Sasa hapa naongeza mafuta. Then naongeza maziwa. Then naweka yale maganda ya machungwa. Kama huna, sio lazima, unaweza kuweka arki yoyote ulionayo. Kama huna arki, hata iliki pia inapendeza kwenye keki na inaleta harufu nzuri. Hapa sasa nitaweka unga wangu, nitauchunga. Na hii ni baking powder, pia nitaitia na kuichunga katika mchanganyiko wetu. Kama hujawahi kujaribu kupika keki ya mafuta, tafadhali jaribu, utanipa feedback. Ni nzuri sana, ni tamu sana. Na pia kama hujawahi kujaribu keki yako kutia maganda ya machungwa, jaribu, utakuja kuniambia. Inalekuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo hapa nitatia kwenye hii tray yangu ya kuchomea. Tray yangu nimeipaka siagi ili keki yangu isigande chini. Kwa hiyo utaipaka siagi ama utaipaka mafuta. Inasaidia keki kutokuganda chini wakati wa kuitoa. Kwa hiyo hapo nitaweka kwenye tray yangu hiyo ya kuchomea keki. Nitakwenda kuchoma kwenye oven moto 180 kwa dakika 20. Na oven nililiwasha mwanzo. Kipindi naanza kusaga keki, oven tayari nilikuwa nimesha liwasha. Na hii baada dakika 20 keki yetu ipo tayari, nitaiacha ipoe, halafu nitaendelea na hatua nyingine. Baada ya keki yetu kupoa, sasa tunaendelea na hatua nyingine. Hapa na icing sugar vikombe viwili.
na haya ni maziwa vijiko viwili. Hapo nimeanza kuweka kwanza kijiko kimoja cha maziwa. Kama huna maziwa unaweza hata ukatumia maji, pia ni sawa katika hatua hii. Na hii hapa ni icing sugar. Nitakoroga vizuri, halafu sasa hapa naongeza tena kijiko cha pili cha maziwa. Weka kidogo kidogo ili usije ukaifanya icing yako ikawa chururu. Ndio maana unatakiwa kuweka kidogo kidogo. Weka kijiko cha kwanza, koroga, halafu weka kijiko cha pili, ukoroge tena. Take your time, koroga mpaka itachanganyika vizuri. Usije kuwa na haraka kuongeza maziwa, itakuwa chururu. Kadiri unavokoroga ndipo mchanganyiko wako unapokuwa kitu kimoja. Na hivi ndivyo inavyotakiwa icing yetu baada ya kuitia maziwa iwe kama hivyo, ni nzito, isiwe chururu sana, hapo ipo perfect. Sasa tutakwenda kutia katika keki yetu ambayo imepoa. Jamani, kama hujai kujaribu hii recipe, jaribu. Jaribu, ni nzuri sana, kama una watoto wataipenda. Kama huna watoto unaifanya mwenyewe, then unaikata vipande, unaiweka pembeni. Wakitokea wageni, jamani, ni sunna wageni kuwakaribisha kwa vyakula vizuri vizuri. Unawapikia na kahawa ama na chai, wata enjoy na lazima watakuuliza recipe. Ni keki tam, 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 ajab. Kwa hiyo hapo nimemimina ile icing yangu, nitaipakaza juu kote kabisa. Kama mnavyoona ipo tayari. Sasa hivi nitaweka hizi springo za rangi rangi, zina rangi tofauti mchanganyiko, nitaweka juu yake. Hakikisha unaweka za kutosha, zikiwa nyingi ndio zinazidi kupendeza. Naiona ilivyopendeza, simple but classic. Niliacha igande kwa dakika 30. Sasa hivi imeganda vizuri sana. Kwa hiyo ni time ya kukata na kusave tayari kwa kula. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umefika mpaka hapa, please na kuomba usisahau kulike, kushare na kucomment. Naomba ucomment chochote, niulize swali lolote, nitafurahi zaidi kukujibu. Keki yetu ipo tayari, ni nzuri sana, ni tamu sana. Na unaweza kuniandikia hapo chini pishi lolote unalotaka nipike, na mimi nitapika, nitakuletea, nipo kwa ajili yako. Hiyo ndio keki yetu guys. Ni nzuri sana sana sana. Asanteni na kwaherini, tutaonana tena kwenye video zijazo. Ciao.